Karibu sana mama. Asante sana bwana mama yangu. Hapa ndo nyumbani. Ndio. Umefika karibu sana. Najua kijijini kwako kule umetoka kimatatizo. Ukaja huku kwetu. Sawa. Na hapa mimi ndo kwangu. Nakukaribisha sana. Karibu sana. Asante sana. Shemeji. Kuwa huru, jisikie tu kama uko kwako. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nashukuru shemeji yangu. Nashukuru sana maana sijategemea kwamba wewe utangetukuta. Nashukuru sana shemeji yangu. Basi sawa, karibu. Hapa ndo kwangu na utaishi kwa sababu mimi hapa kijijini ni mwenyeji hapa. Nashukuru sana shemeji yangu. Maana afya tegemea. Afya tegemea kabisa. Ni kweli. Wala mau. Ndio mimi. Hapa ndo nyumbani. Kuwa uhuru. Mimi hapa kijiji hapa mjini kwetu hapa mimi ni mwenyeji. Nitapambana kadiri ya uwezo wangu. Bila wewe karibu, hapa ndo nyumbani. Sawa rafiki yangu mali. Wajua mimi na wewe ni ndugu wa muda mrefu sana na ni marafiki. Tumekuwa wote, tumecheza wote. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kunitenga ndugu yako, rafiki yako. Mimi na wewe ni ndugu sasa. Mimi niseme tu asante kwa kunipa hii fazi. Nashukuru sana rafiki yangu. Ocho. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Mau, takriban siku ya tatu leo hajarudi nyumbani. Na najua fika siporudi atakuwa yuko kwenu. Naomba unaambie ukweli. Mau yupo kwenu au yupo kwenu? Hayupo. Ujue, yani nakuuliza hivi nina maana. Sasa uniamini au kama mau nyumbani hayupo kule? Ocho. Najua fika unajua kinachoendelea katika hiki kijiji. Asa hivi imefika mpaka hatua ofisi inataka kuhamia nyumbani kwetu. Wagambo wakauki, barua hapa zikauki kwa ajili ya Mau. Na kuomba unifanyie kitu kimoja. Unisaidie tu kumtafuta Mau kokote alipo. Umfikishie ujumbe kwa sasa hivi anakuja kutuweka katika maatia mimi pamoja na mjomba wake. Yeye kaondoka. Sisi tunajibu nini huku nyuma? Ila nakuomba kitu kimoja unifanyie. Kama yupo kwenu, mwambie arudi tuje kuzungumza naye. Na kama hayupo kwenu ukionana naye, mwambie anatuweka sisi katika hatia, mimi pamoja na mjomba wake. Sijui nini ambacho tutakuja kujibu tukija sasa kuchukuliwa hapa tukipelekwa kwa ofisini. Mimi naomba unisaidie kwa hilo. Basi sema inshallah. Kesho na safari ya kuna kijiji cha pili. Nikifika nitamtafuta. Nitakaa naye tuyapange. Mimi nitashukuru ukinifanyia hilo swala. Ila naomba zingatia ujumbe wangu. Mimi nimekuelewa. Kwa baadaye. Uliye
kulia hivyo hivyo. Sitaki kelele wala ni naomba simama twende. Ushangazi yangu niko naongea naye. Naomba simama tuone kituoni. Nimesikia kila kitu. Kila kitu. Ushangazi yangu niko naongea naye. Sawa shangazi yangu. Naomba simama kiustarabu. Naomba ti bila shoti. Kiustarabu. Ndio. Wa yule binti aliyotoroka na bwana Mauridi. Nimemsikia kwa masikio yangu akiwa anaongea na Mauridi. Nikaona nimchukue nimlete kwenye mikono ya sheria. Inavyosemekana yupo kijiji cha jirani. Huyo si watu ndio yuko kijiji cha jirani. Au huyo Mauridi? Mauridi. Mauridi si leo alikimbia na yule mtoto pale anatakiwa arudishe kwa wazazi wake. Ya, kwa huyu anajua kabisa moja kwa moja ni ushahidi wa moja kwa moja huyu anahusika. Wewe unamfahamu Mauridi? Simjui. Sasa ulikuwa unaongea na nani wewe kwenye simu? Mimi naongea shangazi yangu. Shangazi yako nani? Maua. Maua anakaa wapi? Kongoe. Kongoe? Kwa hiyo unahakika kwamba ulikuwa unaongea na shangazi yako Maua? Ndio. Afande, inawezekana huyu kijana akawa kweli anaongea na shangazi yake Maua. Mkuu, ndio. Hivi Maua yulikani na Maua yulikani? Kumi nimepungukiwa akili mpaka nimlete hapa. Angekuwa anaongea na Maua. Inabidi tumfuatilie, tumfanyie uchunguzi. Nitaendelea kumfuatilia. Ngazi kwa ngazi. Na nitapothibitisha. Ndio. Basi nitamleta tena kwako kwa mara nyingine. Sawa sawa. Na tutaongeza nguvu kubwa ya kumfuatilia huyo kijana. Kwa leo ngoja tumwache. Sawa mkuu. Lakini kijana jitazame sana wewe. Sisi tunamtafuta Maulidi. Leo bahati yako. Nyanyuka nenda. Ananyuka. Saizi wa mdugu. Salama bwana, rafiki yangu vipi? Nani umetulia na shemeji hapa? Eh bwana, unajua tena. Mimi bwana nimekuja hapa ndugu yangu. Nimetokea kazini. Lakini ujio wangu kuja kukupa taarifa kwamba pale ninapofanyia kazi, nimekufanyia naye mpango wa kazi. Twende, tukafanye kazi uje upate kumlea shemeji. Ah! Nashukuru sana Mungu mpenzi wangu. Mungu mkubwa. Ametuwezesha. Ametupa baraka. Rafiki yangu mali. Na. Asante sana. Haina shida. Asante. Wewe kuwa na amani ndugu yangu. Sina hata sijui nikupe nini rafiki yangu. Haina shida. Kumbuka tumetokea mbali sana ndugu yangu. Sasa maisha yetu yanaelekea kidogo kidogo kuwa mazuri mpenzi wangu. Tunataka tumshukuru kweli sana Mungu. Kweli. Tunashukuru shemeji. Kuwa na amani shemeji, haina shida.